Hivi kwani malaya hawezi kuwa mtu mwema? Sote tunajua kuwa Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, awakomboe ili wote waende mbinguni. Na hii ndiyo maana ya upendo ambao alikuwa akihubiri siku zote. Leo nakuletea movie ambayo inaitwa Special Kind of Love ambayo imefanywa na Maurice Sam. Ili kutizama full movie, angalia link kwenye description ambayo nimekuwekea hapo chini. Usisahau kuhit neno subscribe, kisha washa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Weka maoni yako kwenye comment ili niweze kujua ni sehemu gani umefurahishwa kwenye video hii. Sasa leo ni Jumapili. Familia hii ya kichungaji wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani. Ghafla anashuka bidada ambaye amevalia mavazi ya kihuni. Kisha anasema anataka kwenda kanisani. Babake Nelson anamtizama, kisha anakasirika na kumwambia kwamba unataka kwenda wapi? Kanisa langu atupokee malaya. Nelson anaingilia kati na kusema hatuwezi tukamkataza asiende kanisani, lakini abadilishe mavazi yake. Lakini bidada anaingilia kati na kusema hata Yesu aliwahi kumpokea kahaba kisha akampaka mafuta miguu yake. Hata malaya huwa wanafanya kazi siku sita na siku ya saba huwa wanaenda kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo msinipangie maisha, nitakwenda kanisa langu mwenyewe. Okay, najua utakuwa unajiuliza maswali mengi. Huyu bidada ni nani? Amefikaje pale? Na ile nyumba ni ya mchungaji na yeye ni kahaba? Amewezaje kuingia mule ndani na bado ana kibendi? Yaani inachanganya sana. Okay, nipatie masikio yako ili tuweze kuwa pamoja kwenye kigogo hichi kinachoitwa A Special Kind of Love. Okay, huyu jamaa anaitwa Nelson. Amehitimu mafunzo ya uchungaji na leo amerudi nyumbani kwao. Na hapa baba yake anampokea kwa furaha sana sana sana. Lakini ghafla mlango unagongwa. Mfanyakazi anakwenda kumfungulia. Anamuona ni bidada ambaye ni mjamzito. Anaforce kuingia ndani kisha anafanikiwa. Alipoingia ndani akamrukia Nelson na kumkumbatia kisha akasema, "Nimekuletea zawadi ya mtoto ambaye ulimhangaikia." Babake Nelson anahamaki kisha anamuuliza mwanaye anachokisema ni cha kweli. Nelson anakataa, lakini babake anamtoa pale kisha wanaenda ndani na kudiskasi. Walipofika chumbani, Nelson anakubali na kumwelezea mshua mkasa mzima. Ilikuwa hivi. Siku moja Nelson alikuwa na rafiki yake Benny. Benny alimlewesha sana Nelson kisha akamwambia, "Nataka nikuletee watoto wazuri." Nelson alikataa kisha akaomba aende nyumbani, lakini Benny alimnganganiza kisha akamwambia, "Ni mara moja tu, najua ujawahi, lakini nakuomba." Malaya wa Benny wakawa wamefika. Lucy akawa amefuata Nelson kisha akawa anamlazimisha waende chumbani. Kwa kuwa Nelson alikuwa amelewa, alijikuta amekubali. Kesho yake asubuhi Benson aliamka akiwa na wasiwasi baada ya kuchukichi ya muda mrefu usiku mzima. Nelson alikasirika kisha akavaa nguo zake na kurudia haraka nyumbani. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Babake Nelson akamtizama Nelson kisha akamwambia, "Ndio maana nilikuwa na wasiwasi sana hapa katikati, lakini sikujua kwa nini. Kumbe kuna upumbavu umeufanya." Nelson akamwambia babake, "Naomba unisamehe kwa hili." Babake Nelson alikasirika sana kisha akamwambia, "Rafiki yako yuko wapi?" Nelson akajibu na kusema atakuwa yupo nyumbani kwao. Babake akasema, "Naomba umuite, nina kikao na nyinyi haraka iwezekanavyo." Benny anafika. Mshua anamkasirikia sana kisha anamwambia, "Nimempeleka mwanangu akasomea uchungaji ili aje anilisi, lakini wewe unampeleka kwenye madangulo ya malaya. Kwa hii dhambi uliyoifanya, nitakupeleka motoni kabla mimi sijaenda motoni." Lucy anaingilia kati maongezi kisha anasema, "Sidhani kama hiki kikao ni kwa ajili ya kudiscuss hili jambo. Nilitegemea nitaambiwa ni chumba gani ninaenda kuishi." Pastor akakasirika kisha akamwambia, "Ukae kwenye nyumba ya nani? Nyumbani kwangu malaya hawezi kaishi." Lucy akamjibu akamwambia kwamba mwanao akati ananikunja, nadhani alikuwa anajua nini matokeo yake. Pastor akamwambia, "Kaa kimya, mwanangu hawezi akafanya upuuzi unaoongea." Aya bwana, sasa kesho yake Lucy kumbe ya kuondoka nyumbani. Pastor anakuja na mkuta amelala kwenye kochi. Pastor anamuuliza, "Kwa nini upo hapa?" Lucy anamwangalia kisha anamwambia, "Mimi tayari ni family member wa hii familia." Pastor anamkasirikia kisha anamwambia, "Ninapanda juu, nikishuka nikikukuta nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kukiona." Lucy anaomba Nelson aitwe. Haya bwana, muda unakuwa umekwenda. Baadaye Nelson anarudi anamkuta Lucy amelala kwenye kochi kisha anamwamsha kisha anamta mfanya kazi amwandalie chumba Lucy. Sasa kesho yake Pastor inabidi akae kitako na mwanaye kisha na kumuuliza, "Una uhakika kwamba huyo mtoto ni wa kwako?" Nelson anajibu kwa kusema, "Ndiyo, nina uhakika ni wa kwangu." Lakini Pastor anamsikitikia Nelson kisha anamwambia, "Uwezi kuzaa na malaya, inabidi hiyo mimba itolewe." Nelson anamshangaa baba yake kwa kuwa na maamuzi ya kipuuzi kisha anamwambia, "Tuwezi tukafanya dhambi mara mbili, tumeshafanya dhambi, hatuwezi tukarudia tena dhambi." Baba yake Nelson akasirika kisha anamwambia, "Hatuwezi tukaiharibu familia yetu kwa sababu ya upumbavu." Lakini Nelson anamwambia,
anaingia babake kisha anamwambia, "Baba inabidi ubadilishe mawazo yako. Mimi siwezi kurudia tena kufanya dhambi." Aya bana, kesho anakuwa ameamka asubuhi kwa ajili ya sala za asubuhi. Wakati anaendelea ibada fupi ya kusifu na kuabudu, Lucy naye akawa amekuja. Akiwa amefumba macho, pasta aliomba mtu mmoja asali. Ghafla Lucy akafungua kwa sala. Pasta akafumbua macho kisha akamshangaa Lucy. Kisha akailisha sala ya asubuhi na kusema, "Hatuwezi tukafunguliwa sala na mtu asiyemjua Mungu." Kini Neso akamtuliza babake kisha akamwambia, "Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hivyo hakuna haja kumzuia Lucy kusali." Pasta akakasirika kisha akaondoka. Aya bwana, kesho pasta anamfuata Lucy chumbani kwake kisha anamwambia, "Inabidi utoe hiyo mimba. Najua una uhitaji wa fedha, nitakupatia fedha nyingi sana." Lucy anakasirika kisha anamwambia pasta, "Hata kama utanipa pesa zako zote, sitoweza kubali kufanya upuuzi." Aya bwana, lakini baadaye Nelson anakuja chumbani kwa Lucy. Lucy anamwambia, "Kama baba yako amekutuma kuhusu swala la kutoa mimba, sahau kabisa." Lakini Nelson anamtaka Lucy atulie kisha anamwambia, "Sipo tayari kabisa umtoe mtoto wangu. Na uhakika kabisa huyo ni mwanangu. Hivyo nakuomba usije ukaja ukatoa hiyo mimba." Aya bwana, sasa leo sikaamka na vibe la muziki. Kawasha bonge la muziki sebleni kwa pasta. Yuko tu anacheza sawa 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 le. Sawa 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 le. Emu mtizame. Sawa le. Sawa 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 le. Sawa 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 le. Ashao Ghafla pasta anatokea kisha anakasirika, "Hii ni nyumba ya ibada, kwa nini unaweka nyimbo za kidunia?" Kisha anamwambia, "Kuna marafiki zangu wanakuja, hivyo sitaki kabisa wakuone, malaya mkubwa wewe." Aya bwana, pasta akamfungia Lucy chumbani kwake kisha akawapokea marafiki zake. Wakati maongezi yanaendelea, Lucy akawa anagonga mlango kule juu. Rafiki zake pasta akawa anamwambia, "Mbona kama kuna mtu anagonga kule?" Lakini pasta hakutaka wajue ukweli, ikabidi afanye mpango wa kuwatoa. Marafiki zake pasta wakiwa njiani walijiuliza maswali mengi, kwa nini pasta anaficha? Kuna kitu gani kinaendelea nyumbani kwake? Aya bwana, siku zikawa zimekwenda, Lucy akawa ameshajifungua mtoto. Pasta alipofika akamwambia, "Tumeficha sana ili jambo na hatuhitaji watu wajue ukweli. Hivyo basi, itabidi mtoto huyu apelekwe kwenye kituo cha watoto yatima." Nelson akamkasirikia baba yake kisha akamwambia, "Huyu ni mwanangu. Inawezekanaje akalelewa kwenye kituo cha yatima na kati mimi nipo?" Mazungumzo haya yalimkwaza sana Lucy. Kisha akamwambia, "Nitaondoka zangu, lakini sitomwacha mwanangu hapa. Nitaondoka naye." Nelson akamuuliza, "Utawezaje kumjali mtoto?" Lucy akajibu, "Nitapambana, nitajua jinsi gani nitafanya ili mradi mwanangu aishi." Lakini Nelson alikuwa bado hajalizika kisha akamwambia, "Mtoto bado ni mdogo sana, huwezi ukaishi naye mwenyewe." Lucy akamwambia, "Mungu atatulinda." Kisha akampa stori moja, akamwambia kwamba mama yake aliwahi kumwacha akiwa mdogo, hivyo hawezi akarudia naye kumwacha mwanaye akiwa mdogo, atapambana juu chini ili waweze kuishi. Nelson akauliza, "Unaenda wapi sasa?" Lakini baba yake akaingilia kati kisha akamwambia, "Hilo halikuhusu." Nelson akakasirika akamwambia, "Huyu ni mwanangu, hivyo lazima nijue anaenda kuishi wapi." Lucy akutaka kumjibu kisha akabeba mizigo yake na kuanza safari ya kuondoka. Jambo hili lilimwazisha sana Nelson, alikuwa na mawazo muda mrefu. Nelson akawa amekutana na rafiki yake kisha akamwambia, "Sina amani kabisa na hichi kinachoendelea. Moyo wangu unahisi kama sijafanya sawa." Aya bwana, sasa siku moja Nelson katika mizunguko yake hapa na pale akafanikiwa kumuona Lucy akiwa amefungua duka akiwa na mwanaye. Alimtizama kwa muda mrefu kisha akahuzunika sana. Aliendelea kumfuatilia Lucy mpaka akajua mahali anapoishi. Jambo lile lilikuwa likimhuzunisha sana. Siku moja akaamua amfuate mpaka pale dukani. Kisha akamwambia, "Lucy, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Pia nipo tayari kukuoa. Nakupenda sana." Lakini Lucy alikuwa hayupo tayari kutokana na yale yaliyotokea. Kisha akamwambia, "Kwa sasa hivi sipo tayari tena, nishabadilisha mawazo yangu." Haya bwana, sasa leo Nelson anakutana na baba yake kisha anamwambia, "Nimeonana na Lucy lakini amebadilika sana na nipo tayari kumuoa." Baba yake anakasirika sana kisha anamwambia, "Hatuwezi tukarudi nyuma, tulishafanya maamuzi." Kisha akamwambia, "Kama utamuoa nitakukana na utakuwa mwanangu tena, sitokutaka kukuona hapa nyumbani kwangu." Haya bwana, baadaye Lucy alikuja kumkubalia Nelson kisha kubebana mpaka nyumbani kwa kina Nelson. Walipofika, babao aliwakatalia katakata kuhusu swala la ndoa. Kisha akamwambia Nelson, "Uruhusiwi kuchukua chochote humu ndani, manake vyote ni mali yangu, na kuomba uondoke." Nelson alibidi aondoke kisha akaenda kuishi na Lucy kwenye kile kiduka chao. Aya bwana, leo rafiki yake pasta amekuja nyumbani kisha pasta akawa amemshirikisha jambo lililotokea. Rafiki yake pasta akamwambia, "Sio vizuri ulichokifanya, lakini pia wewe unahisi kwamba mwanao akimuoa malaya italeta picha mbaya kwenye kanisa lako, lakini sio kweli. Kama utakuwa umempokea mwenye dhambi na amekubali kuokoka, itakuwa jambo zuri kwa watu. Hivyo ni bora ukamchukua mwanao
nao akarudi nyumbani. Haya bwana, pasta akawa amekubaliana na hilo jambo. Upande wa pili, Nelson na Lucy wakawa wameendelea sana. Duka lao likawa limekuwa limenawili. Siku moja ghafla pasta akawa anapigia simu kwa mwanae Nelson. Kisha akapokea, akawataka waende nyumbani. Walipofika nyumbani, pasta aliwakumbatia, kisha akasema wajiandae kwa ajili ya kuoana. Yupo tayari kwa ajili ya kuwafungisha ndoa. Walifurahi sana. Na hii ndio picha inapoishia. Mwisho wa picha hii tunajifunza kitu kimoja. Kila mtu ambaye unamwona yeye ni mbaya, ana uzuri wake ndani yake. Na kila kitu kinatokea kwa sababu. Hivyo basi, tusio tunawanyanyapaa watu wala kuwakataa watu ambao tunaona hawapo sawa na imani zetu. Hivyo basi, tusio tunawanyanyapaa watu. Kila mtu ana sababu yake ya kuishi hapa duniani. Mimi ni OG Monix. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingi sana. Hivyo usisache kusubscribe channel yetu ya Monix Speak Entertainment. Bila kusahau wadhamini wetu wakuu, Monix Speak. Hawa jamaa ni wanapiga picha kali za balaa. Ofisi zao zinapatikana jijini Dar es Salaam, Sinza kwa Lemi. Mimi hapa ni OG Monix aka 1i Money. Bye bye.